Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ripoti yetu leo inamtazama jasusi wa Kimarekani mwanamama Monica Witt ambaye alikimbilia nchini Iran na hatimaye kutoa taarifa za Kimarekani huko Iran. Jasusi huyu anatafutwa na sasa Marekani kupitia FBI imetoa zawadi ya dola 200,000 kumtafuta afisa huyo wa zamani wa kijasusi anedaiwa kwamba amezamia nchini Iran. Baadhi ya taarifa zinadai kwamba amekuwa katika kazi ya kuipeleleza Iran, lakini mpaka sasa tangu mwaka 2013 hakurudi tena nchini Marekani. Kitengo cha kijasusi cha Marekani cha FBI kimetangaza zawadi ya dola 200,000 kwa yeyote atakayetoa taarifa zitakazosaidia kumkamata Monica Witt, afisa wa zamani wa ujasusi wa anga na upelelezi wa jeshi la Marekani. Katika taarifa ambayo imetolewa mnamo Alhamisi ya Mei 14, FBI ujasusi wa Marekani ulieleza kuwa Witt aliwahi kuhudumu katika jeshi la anga la Marekani kati ya mwaka 1997 na mwaka 2008 na baadaye kufanya kazi kama mwanakandarasi wa serikali ya Marekani hadi mwaka 2010. Taarifa ilisema majukumu yake yalimpa upatikanaji wa taarifa za siri na za juu kabisa kuhusu ujasusi wa kigeni na upelelezi wa kijeshi, ikiwemo utambulisho wa maafisa wa siri wa taasisi za ujasusi za Marekani. Kwa mujibu wa FBI, Witt alikimbilia nchini Iran mwaka 2013. Inadaiwa kuwa baadaye alitoa taarifa kwa serikali ya Iran zilizoathiri usalama wa taarifa za siri za ulinzi wa taifa la Marekani na programu zake za kijeshi. Lakini tutazame ni taarifa zipi ambazo zinadaiwa kwamba Bi Witt alizitoa. Jasusi huyu mwanamke Bi Monica Witt inadaiwa kwamba miongoni mwa taarifa za siri ambazo amezitoa kwa wa Iran ni pamoja na hali ya usalama nchini Marekani, lakini pia baadhi ya taarifa zikidai kwamba Monica Witt alikuwa akitoa taarifa juu ya jeshi la Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika kipindi cha vita vya siku 40 ambavyo Marekani na Israel zilishambulia Iran na hatimaye kuwaua baadhi ya viongozi wake ikiwemo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Al-Khamenei pamoja na makamanda wengine wa kijeshi, ni wakati ambapo ujasusi wa Marekani unadhani pengine Monica Witt alitoa taarifa zilizohusiana na CENTCOM, jeshi la Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini pia alitoa taarifa kuhusu jeshi la Israel, kwa sababu kwa kiasi fulani jeshi la Marekani na Israel wamekuwa na ushirika wa muda mrefu. Hii inatajwa kwamba ndio sababu ya Iran kufanya mashambulizi mazito katika kambi mbalimbali za Marekani, lakini pia na katika maeneo mbalimbali yenye rasilimali za Wamarekani. Kwa mujibu wa FBI, Witt inadaiwa kwamba tangu mwaka 2013 hakuonekana tena nchini Marekani, na inadaiwa kwamba baadhi ya siri nyingi za Kimarekani ziliweza kutambuliwa na wa Iran. Hata hivyo, baadhi ya majasusi wa nchini Iran inadaiwa walipata fursa ya kuingia nchini Marekani na kufanya ujasusi wa kutosha, lakini wakipata taarifa nyeti kutoka kwa Bi Monica Witt, baadhi ya duru za habari zinaeleza. Kwa mujibu wa FBI, Bi Witt anatuhumiwa pia kufichua taarifa zilizohatarisha maisha ya wanajeshi wa Marekani walioko nje ya nchi pamoja na familia zao, na pia kuwasaidia wa Iran kuwatafuta maafisa wa zamani wa serikali ya Marekani ili washambuliwe. FBI inasema kuwa licha ya shtaka dhidi yake bado hayupo mikononi mwa sheria. Mwishoni mwa taarifa hiyo, FBI imetangaza zawadi hiyo ya dola 200,000 na kuomba ushirikiano wa umma katika kusaidia kumtafuta na kumkamata afisa huyo wa zamani wa ujasusi, wakiamini kwamba kukamatwa kwake kutasaidia baadhi ya mambo, ambapo wataweza kujua ni nini ambacho amekitoa nchini Iran, lakini ni wapi ambapo alisababisha kufeli kwa Marekani katika mapambano pamoja na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mtazamaji wa The World News, kwa ufupi, huyo ni Bi Monica Witt, jasusi wa zamani wa Marekani ambaye sasa anasakwa kwa zawadi ya dola 200,000 kwa yeyote ambaye atampata jasusi huyo ambaye alikuwa nchini Marekani, lakini baadaye akakimbilia nchini Iran na kufanya ujasusi kwa kuisaidia Iran ili kuchunguza ni nini ambacho haswa Marekani inacho. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani kupitia hapa The World News.